Huyu ni mimi dark skin. Light skin. Mnafungua, wanafungua shati hadi huko chini. Na ungekuwa na six pack. Ungekuwa na kesa. Jamuri, hizo plans tulikuwa nazo. Lakini tofauti tulikuwa tunajua. Watu wengine wanatufanyia plans zetu. Why? Oh, no, kwa doorstep. Hapa tu nje yetu bana. Oh, no, no. Wa ini mbuzi mzima. Jambuzi mzima ni amache? 8,700. 8K? Okay. Unasafu okay. Uko ready kutuwa pesa ngapi? Nikiuza dredi zangu. Oh. Dredi in 20K, so tuko na mbuzi. Bili. Na hiyo ingine leba makaa choma. Kio plan tuifanya when? In the next 5 years. Okay, leo niko peke yangu. Ndio nataka kuangalia chenye nimetumiwa. Acha nafungua saa hii. Zimeiva. Hadi kuna sasa yenye imebondeka. Jua kuiva sana. Uko umelala, new things zilitendeka. Mm-hmm. Ai ya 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 ya. Hata inavuka na sijafungua bado. Lazy hapa, very lazy, apart from them, na tunataka kupika, hakuna mtu anataka kujitolea kupika. So nimeandika majina tatu, Press, Stano na mimi, kwa karatasi. Linda karatasi kwa api? Naweza. Ehe, saa, so sasa, chagua moja, na huyo ndo watapika. Mm-hmm. Imekuamilia. Imekuamilia. Oso chaguyo. Ochaguyo, okay. Na ni initials. P for Press, B for Bosco, S for Stano. Nachagua hiyo. Okay. P. Ni Press. Press. Wewe una Piki. Nimekonfirm. Press. Tumeriga. Tumeriga. Nachagua yenye ilinikaribia, yenye ilinikwamilia. Yenye ilikwamilia? Bado ni. Bado ni. Bado ni. Oh, yeah. Huyo leka nilijua. Ungezidiopa after. Nilijua na nilijua ni kwa. Ndio ni press. Hiyo ni press. Kwa hivyo tunapika stew yenye haivi na juu tuko njaa, tuko na solution. This water transition. Nakaa tamu sana. Umeona transition? Ngoli sana. Test, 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 nimekumbuka. Unaenda. Oh fuck, ulitokea vlog last year. Unaenda saa hii, sindo? Then, umeacha simu yako kwa choo. Umeacha simu yako kwa choo. Lakini ni balbu kwa choo. So, ulikuwa uiache. Nitokeleza vlog. Ali this year tukivuka mwaka. No, this year tukivuka mwaka. Oh, na saa hii unatokea? Tukiwa almost kuvuka mwaka. Sawa, bye. Nionyeshe watu hii kitambi yako ni mimi unanionyesha. Flip hiyo kamera one. Oh, unajua inaweza flip? Kwa real? Ona, sinuona tunaone shivi? Hmm. Niendele kurekod? Niendele kurekod. Kwa hapo nimetokeleza suramba yako kujulika. Niko msili moja nikevi nikamsili. Bye. Thanks for 3,127 subscribers. Rocky alisema nikiimba ata nsubscribe. Upendi vlogs za Kenya, kwenda. Ati nikiimba utajitoa, kwenda. Aya, ulikuwa serious? Kwenye ujui jokes?